Stori yetu inaanzia hapa sokoni. Tunamwona dada huyu hapa mrembo sana anaitwa Jenny. Jenny ni mfanyabiashara mdogo ambaye yuko hapa anauza kinyanya ili mradi aweze kujipatia riziki na siku ziende. Lakini leo wakati yuko katika biashara yake anakuja kijana huyu hapa, kijana handsome kabisa anaitwa Jason. Jason anamtazama bibie, anamwambia nimekuja bwana, nahitaji unipatie nyanya. Bibie anatabasamu sana na kucheka. Anasema inawezekanaje kijana mkubwa kama wewe handsome hivyo uje hapa kununua nyanya alafu tena na fungu ndogo tu? Asema hapana, mimi ni mwanamume na ni kijana wa kawaida na sio kila siku nitakuwa nakula migawani. Kwa hiyo leo nimeamua nije hapa ili mradi niweze kupata nyanya niende nikapike. Jenny anacheka sana, anamwambia ina maana umri wote huo bado hujaoa? Inawezekanaje ukafikia umri kama huo alafu ukawa single kabisa? Akasema no, mimi nimeamua tu niwe single kwanza na ndio maana hata kupika najipikia mwenyewe ili mradi tu siku ziweze kwenda. Jenny anafurahi akawa anamfungia pale mafungu ya nyanya ambayo amenunua bwana Jason. Lakini kidogo Jason anamtazama, sema nimependa sana tabasamu lako, hivi je wewe unaitwa nani? Jenny anamtazama, anamwambia mimi jina langu naitwa Jenny, sijui wewe. Jason anaanza kucheka kidogo, sema mbona tumeanza kufanana hadi majina? Akasema mimi naitwa Jason. Jenny akasema oh, kumbe wote ni majeje, basi nimefurahi kufahamu. Jason anasema ya mimi nimefurahi zaidi kufahamu, na hii hapa inawezekana ikawa ni mwanzo mzuri kwetu kuweza kufahamiana. Vipi Jenny, unaweza ukanipatia namba yako? Jenny anamtazama, anasema ya naweza nikakupatia, leta simu yako nitakuandikia. Anachukua simu ya Jason, anaandika namba yake pale. Kisha Jason anachukua simu ile pale na kumwambia asante, mimi nisiwe kikwazo kwa biashara yako, hebu endelea kufanya biashara, mimi naondoka hapa. Jason anaondoka, bibie Jenny akiwa anamtazama huku akishusha tabasamu zito. Siku inayofuata hii hapa Jenny yuko zake ndani, amelala ametulia, yuko na mawazo sana na mwazo ile kijana ambaye alikutana naye pale sokoni. Na mwazo Jason ni kijana ambaye mnyenyekevu sana, mcheshi, kijana ambaye anajitambua sana kimonekano. Kwa hiyo tayari anaonekana kama amempenda fulani hivi, lakini ndani ya nafsi yake kuna maswali mengi sana anaanza kujiuliza. Lakini kwa upande wa pili Jason naye yuko hapa ametulia, anawaza, anawazua. Unajua kuisha maisha ya geto peke yako na mimi ni kazi sana, ukiwaza makazi, kufua, kupika ni vitu ambavyo vinaumiza akili kweli kweli. Sasa wakati yuko hapa anawaza hapa angekuepo Jenny angeweza kunisaidia, ni binti mzuri mrembo nimempenda, of course na namba yake hapa, Jenny mpigie au iweje? Kidogo anasema hebu ngoja tu chukua simu hii hapa niangalia. Anachukua simu, anaangalia namba ya Jenny ambavyo alisave my love, wakati hata kumtongoza ilikuwa bado hajamtongoza. Anachukua simu, anampigia Jenny, anamwambia vipi Jenny, uko sawa? Jenny anapokea simu, anashangaa ni Jason na anatabasamu, anasema yani uko sawa, unaendeleaje? Akasema niko vizuri tu, vipi wewe? Asema niko sawa, unafanya nini saa hizi? Anamwambia saa hizi nimetulia tu, bahati nzuri nikawa nakuwaza wewe. Akasema ina maana naona niwaza kama ni mimi? Akasema ya kumbe tunawazana. Yeye akasema ya wote tunawazana. Akasema ya basi hilo ni jambo zuri na nikiashiria kizuri cha kwamba yawezekana kuna upendo kati yetu, lakini kesho napenda uje kunitembelea kazini kwangu. Jenny anasema kesho nitakuwa kazini, lakini muda ambao nitatoka yawezekana nikaja kukutembelea huko nikajua hata unapofanya kazi ni wapi. Akasema basi nitafurahi kama utatoka mapema, njoo kazini kwangu unitembelee. Siku ya pili hii hapa dada Jenny amefika kazini kwa Jason. Jason ni fundi mbao, fundi wa kutengeneza madirisha, anatengeneza makabati na vitu kama hivyo, nafikiri anafahamika sana hawa. Kwa hiyo bibi amefika hapa, anamkuta jamaa yupo amechakalika wale kweli, anamwambia kumbe anafanya kazi hizo? Akasema ya mimi ni fundi mbao, kwa hivyo hii ndio kazi yangu ambayo inanipatia riziki wakati wote. Kama utafika hapa basi utanikuta niko nachakalika hapa. Jenny na fly na cheka, sema sawa, nimependa kazi yako na nimependa jinsi ambavyo ulivyomkarimu, mcheshi, kikweli umenifanya nitamani zaidi kuwa karibu na wewe, japokuwa bado nahisi kuna kitu ambacho unaweza ukatamka zaidi. Jason anamwangalia, anasema ya kuna vitu vingi vya kuvizungumza, lakini ndani ya moyo wangu yangu. Niweke wazi tu kwamba nimekupenda sana bibi Jenny. Jenny namtazama, ninama chini kwa aibu. Anasema maskini imekuwa ghafla sana sisi wawili kuweza kuonana na kunitamkia maneno kama haya. Kwa hivyo nitahitaji muda kwanza tuchunguzane. Na kama tutachunguzana alafu tukaridhiana, basi mimi sitakuwa na kikwazo chochote kwa upande wako. Jason namtazama, anasema sikiliza, wewe ni binti mrembo sana ambao mimi moyo wangu umekulezia. Na kama utapenda kunichunguza, basi chunguza vile ambavyo unapenda, lakini kitu ambacho utakachogundua katika uchunguzaji wako ni kwamba mimi ni kijana mtulivu, mcha Mungu, na ni kijana ambaye najua sana kufocus katika malengo ya maisha. Kwa hivyo kama nikikupata wewe mpambanaji, basi maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Jenny anamtazama na cheka, anasema nimefurahi kusikia hivyo. Na basi na imani kama itakuwa imepangwa mimi na wewe kuwa pamoja mke na mume, basi Mwenyezi Mungu ataifanyia wepesi hiyo. Siku moja itaweza kuwa kama kukaa chini kupiga stories zingine, na siku inaisha hapo. Lakini siku ya tatu Jenny yupo hapa kazini kwake, anaendelea kuuza nyanya kama kawaida, kutafuta 200 ili mradi siku ziweze kwenda. Lakini wakati yuko hapa kidogo anakuja bosi hapa. Bosi kweli kweli amepiga suti yake kali nyeusi, naye anatazama sokoni hapa. Jenny anamuona, anafika katika kile sehemu ambacho anafanyia biashara, anamsalimia, dada habari yako? Jenny anaitikia salama. Asema samahani dadangu, niko hapa nahitaji nipate nyanya za jumla. Je, unauza jumla au rejareja? Jenny anasema mimi hapa nauza mafungu kwa maana ya rejareja, lakini pia nauza jumla. Akasema basi vizuri, kama ni hivyo niwekee ndoo 2 ili mradi niweze kubeba kuweza kuipelekea familia yangu. Basi Jenny alinama chini pale kuweza kupakia zile nyanya katika ndoo, lakini huku anapiga jicho na kuvizia hivi kumwangalia bosi jinsi ambavyo alivyo. Lakini bosi naye ameona huyu ni binti mzuri ambaye anavutia sana, kidogo akamletea bidhaa zake pale. Na mara baada ya kumletea bosi ikabidi atupie neno kidogo. Samahani binti, nimependa kiukweli jinsi ulivyo na unavyojishughulisha hapo. Hivi unaitwa nani? Bibi akasema mimi naitwa Jenny, lakini pia sio mbaya nikakufahamu na wewe bosi wangu unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Samson, lakini kifupi unaweza ukaniita Sam. Jenny akacheka sana akasema ni jina zuri na nimelipenda pia. Karibu sana bosi wangu, natamani wewe unakuja kuniungisha kila siku namna hii kwa sababu inanifanya niweze kupata moyo zaidi wa kuweza kupambana. Sam anamwangalia, anasema usijali kwa hilo, kila nikiwa nahitajia vitu kama hivi basi nitakuwa nafika kwako. Lakini Jenny, wewe upo katika mahusiano? Akamuuliza hivyo. Jenny anamtazama, akainama chini akasema hapana, siko katika mahusiano. Sasa hivi sitaki mambo ya mahusiano, kwa hiyo nimeamua tu kuwa single. Sam anamwangalia asema inawezekanaje hilo? Upo kweli kaida single katika umri namna hiyo? Madam anasema niko single, sina mtu kwa sasa. Sam anamtazama akamwambia basi sawa, kama upo single nilipenda tuwe marafiki, na kwa leo natamani tu nipate mawasiliano yako ili huko ambako naenda basi tupate muda tuweze kuwasiliana mimi na wewe. Bibie anaamua tena kutoa namba hapa kumpatia Sam, kijana ambaye anaonesha maisha yake ni mazuri, kijana tajiri na ni mtanashati kweli kweli namna ambavyo anaonekana. Basi mara baada ya kupata namba yake jamaa anaondoka zake hapa, anamwacha Jenny akiwa amebaki hapa sokoni. Lakini upande wa tatu tunamwona hapa bosi ametulia zake, anawaza na kutafakari kidogo. Anachukua simu na kumpigia Jenny. Jenny anapokea simu, anaambiwa mimi ni bosi naitwa Samson. Akasema Samson jamani, nilikuwa nimekumbuka pia kakaangu, vipi uko salama wewe? Samson anasema niko salama, lakini kama hutajali nilikuwa napenda tuonane walau tuweze kubadilishana mawazo. Jenny anafikiria asema sawa, inawezekana tukaja kuonana, lakini mimi maisha yangu mabaya sana, yani wakati mwingi na kwa busy na kazi. Je, itawezekana kuonana mida jioni? Kwa sababu mchana mzima nakuwa na kazi. Samson akasema haina shida, muda panga wewe na tutaonana kulingana na ratiba yako ya kazi, na mimi ninafuata ratiba yako hiyo. Jenny Anatabasamu pale, anasema basi sawa, jioni pindi ambapo nitakapomaliza kazi tutaonana. Siku nyingine hii hapa bosi Sam yuko na bibi Jenny, wamekaa katika sehemu tulivu kabisa, sehemu ambayo ya watu wenye fedha zao. Bibi yuko hapa anamtazama bosi Sam. Sam naye anamtazama Jenny na anamwambia karibu kunywa vinywaji hivyo hapo. Jenny achukua glass na kunywa, kusikiliza bosi atasema nini. Bosi anamtazama Jenny na kumwambia Jenny, kikweli wewe ni binti mrembo sana. Kwanza nashangaa umewezaje kupata ujasiri wa kuweza kukaa pale sokoni aliyekuwa ni mrembo namna hiyo. Akasema hapana, mimi pamoja na urembo wangu na huwa napenda sana nipate fedha yangu mimi mwenyewe, kwa hiyo nijitafutie. Akasema ya, hilo ni jambo zuri, lakini Jenny sikiliza kitu kimoja, unajua mimi nimetokea kukupenda sana, na kumbuka kwamba kwa sasa nipo katika mazingira ambayo kweli nahitaji nipate mwanamke pale nyumbani kwangu. Na nyumba kubwa ya kifahari lakini hakuna mwanamke, kwa hivyo wakati mwingi nakuwa mpweke sana, upweke ambao unanifanya nijisikie vibaya. Je, unaweza ukawa rafiki na baadaye kuwa mke wangu? Umeridhia katika hilo? Jenny anamtazama akiangalia ni bosi mkubwa, hana la kufanya, anangata meno pale, asema lakini imekuwa mapema kuniambia maneno kama hayo, hadi nafikiria nitoe jibu gani. Bosi anambia sikiliza, hakuna muda mapema wala muda wa zamani, kikubwa usikilize moyo wako alafu nipatie jibu zuri ambalo litafurahisha moyo wangu. Je, unanipenda kama jinsi ambavyo mimi nakupenda? Bibi Jenny anatafakari pale kidogo, anatoa jibu pale ya kikweli nimekupenda na wewe ni mwanamume wa ndoto zangu, na kama umenipenda kweli basi na mimi nimekuridhia, sina shida. Bosi Sam anacheka, lakini wakati anacheka simu inaita ya Jenny. Hapo sasa anayepiga simu ni nani? Simu inatoka hapa kwa Jason. Jason anapiga simu, anampigia Jenny, lakini Jenny wakati huo yupo katika mazungumzo na bosi Sam. Jenny anaitazama simu, anakataa kupokea. Sam anamtazama, anamwambia simu inaita vipi, kwa nini usipokee? Jenny anasema huyu ni mfanyabiashara mwenzangu ambaye anafanya naye kazi pale sokoni, kwa hivyo achana naye tu, anapiga ili mradi kunielekeza masuala mazima ya mzigo, kesho tutaendaje. Kwa hivyo usijisikie vibaya, huyu ni rafiki yangu ambaye niko naye pale. Wakati huo Jason anapata na mawazo mazito sana, simu yake inaita hadi imekata. Anampigia mpenzi wake simu lakini apokei, mambo yatakuwaje? Baada ya siku hiyo hapo tunamwona bibie Jenny yuko chumbani anatafakari zito, lakini tafakari yake inalenga katika mambo mawili. Hapa pembeni kuna Jason, mwanamume ambaye ametokea kumpenda sana kwa moyo wake wote, lakini upande wa pili kuna Sam ambaye huyu ni mwanamume ambaye amekuja anaonekana na fedha na yeye bibie ametamani fedha zake. Je, ataenda wapi? Tusubiri episode ya pili itakuja kuleta majibu hapa.